niliwaambia haiwezekani kwamba mimi rais nalipa shilingi 1,700 kila mwezi na mama mboga na mtu ya bodaboda analipa shilingi 500 ili akuwe na kadi ya NHIF. Mimi mshahara yangu ni 1,000,000. Yule bodaboda mapato yake ni 5,000. Kuna ungwana pale kweli? So nimesema tumebadilisha the contribution mechanism and the contribution formula. Sasa yule mfanyi, yule ambaye mlikuwa mnalipa kwa NHIF shilingi 500, sasa tutateremusha chini ikuje shilingi 300 kwa wale mmekuwa mkilipa shilingi 500. Kuanzia mwezi wa 7 tukikamilisha budget na mimi ambaye ni rais ambaye nimekuwa nishikilipa shilingi 1,000, sasa mimi nitalipa shilingi 27,500 na hao wengine katikati hapo watalipa hapo kidogo kidogo namna hiyo, so that we have an equitable contribution mechanism. Every one of us is going to contribute 2.7% of their earning to NHIF so that we can carry this load of health equally.